Ya pili nataka kumwambia Gladys Wanga. Hii chama ya ODM. Hii chama ya ODM tumeipigania kwa hali na mali. Hii chama tulifundishwa namna ya kuiongoza na baba yetu Raila Amolo Odinga. Sasa unakuwa mwenyekiti. Mimi nataka ukae ngangari, chama yetu hii lazima uilinde. Na hawa deputy party leaders ambao tumewapisha pia paka walinde chama cha ODM. Si mnajua hiyo?